Wakenya wenzangu, nimependa kuwakaribisha katika hii digital rally. Yani rally ya kidigitali ambayo ni ya kwanza katika taifa letu la Kenya. Na nimesikia pastor ameongea na nyinyi, nataka nyinyi Pasaka njema. Hata mimi vile vile nataka nyinyi Pasaka njema zaidi. Lakini nakaribisha nyinyi, tutakuwa na mjadala ya ni furaha na fanaka. Raila Odinga hajabadilika. Mimi nimekuwa kila mara kwa mara nikitetea haki ya wananchi wa Kenya. Na nimezidi kufanya hivyo. Kama mbaya ni mbaya, na mimi nasema hakuna siku yoyote ambayo mimi nimekaa kimya hata kidogo. Lakini kitu iliyoko ni ya kwamba baada ya yale changamoto tulipo nazo baada ya uchaguzi uliopita, tulishauriana na Rais Uhuru Kenyatta, tukakubaliana ya kwamba tunaweza kufanya kazi pamoja kuunganisha Kenya, tuweze kutoa yale visiki ambayo vimekuwa pale ambayo imegawanyisha wa Kenya kwa muda mrefu zote. Vile mnavyojua tuko na katiba mpya. Lakini hata baada ya hiyo katiba mpya, Wakenya bado hawana furaha. Wakenya bado wako na chuki mingi zaidi kwa sababu ya ubaguzi ambayo iko katika taifa letu. Ubaguzi ya kikabila kwa mfano. Umeona vijana wetu wamesoma, wamefuzu, wana kila kitu kinatakikana, lakini wakienda kutafuta kazi, kufanya interview, Saheli ambaye ametaja jina yake, wale ambao wanamhoji wanajua tayari huyu jamaa anaharibu wakati yake. Hapa tutaki kabila hii au kabila hii. Yale yote hawezi kumalizwa na katiba. Hiyo sasa ni siasa. Kwa hivyo mpaka tulete siasa mzuri ambayo itaunganisha Wakenya wawe kama kitu kimoja. Tumalize hii ubaguzi ya kikabila, tuweze kutekeleza uKenya vile Mwalimu Nyerere alifanya kule Tanzania. Alileta kitu kinaitwa uTanzania, ambaye hakuna mtu ambaye ataweza kuuliza wewe ni kabila gani. Wewe ni mtanzania. Labda unaweza kuuliza wewe unatoka jimbo gani. Hayo ndiyo imefanya sisi tufanye pamoja, tukaleta ile BBI ambayo kwa bahati mbaya imesimamishwa na mahakama. Lakini vile mimi nilisema, hiyo rege imeenda likizo tu. Tutaweza kuangalia yale vikwazo ambaye mahakama iliyaweka, ambaye walisema inataka tuangalie. Na mimi najua ya kwamba tukiangalia yale yote, tukirudi pamoja kama Wakenya, na hakika ya kwamba tutaweza kuleta yale mabadiliko ambaye itaweza kuunganisha taifa letu la Kenya na tukusaidia sisi kutekeleza ndoto ya waanzilishi wa taifa letu. Nimesikitishwa sana na tukio la jana. Nipoona ya kwamba kuna kijana moja anaitwa Alvin Chivondo. Alishtakiwa kwa kuiba unga na mafuta ya kupika na sukari. Aka tozwa faini ya shilingi 100,000, yani 100,000. La sipolipa hiyo atafungwa jela mwaka moja mzima. Hii ni maneno ya kusikitisha sana. Inaonyesha pale sisi tuko hapa kwa upande ya vituo vya sheria katika taifa letu. Maana yake hiyo ni mtu ambaye kwa kimombo inaitwa petty offender. Amefungwa mwaka moja. Tena amefungwa kwa njia ya haraka zaidi. Tuko na wale wafisadi ambaye wameiba pesa zetu za umma, mabilioni ya pesa. Kwa mara mingi hata hawatakwi. Wakishikwa, wakiwekwa kule, hawezi hata kukaa kwa rimandi siku moja. Mawakili wamejaa mahakama. Mahakama ina vile vile inawasaidia. Wakishawachwa ati kwa inaitwa kwa sio kwa rufaa. Kesi hizo hazikizwi kwa miaka na miaka.
wakati wale washahidi wanakufa. Sasa jela imejaa na wale watu ambao wanaitwa petty offenders.